nasemaje simemna kiruya? Sana. Hizi zote zinarudi hizi mna kwa. Mchezaji professional nyinyi. Anacheza na light hii hapa. Eh, simtaona nyinyi wenyewe. Tunagongwa na nyoka gani? Tunagongwa na mtu. Kumbe mtu kuna deki. Twende. Wao juu kama wewe una wazazi. Hawajui kama wewe una wazazi. Kukufisha ajui kama anakugonga. Wende, mimi sitakaki ujinga hata siku moja. Watu. Anakugonga anakuumiza ajui nani. Mimi tunakugalamia vipi kukufisha huko nani? Mjomba huyu hapa. Mjomba huyu hapa ni nebu tuliaga kwanza. Aishikamo. Mara. Wewe mtoto bwana nini kajivali wangu nimekaa nimetulia nasoma magazeti yako anakuja mbio nimegonga kazi nimemgonga kweli sasa nikiangalia umri wako na yeye na siku nyingine ukishangaa hata wewe na mwenyewe kugonga vile vile tena sikia sikia tena kuwa makini sana akiendelea kuchezea koki ya maji hapa na mboiza kwenzi ya maana na wewe utashangaa kumbe kwenzi wewe kwanza leo spectacle chezea maji ya watu twende